amefurahi sana. Anataka kumtambulisha Akili na rafiki zake kwa familia yake. Ehe, jua ni dada mkubwa kama Akili. Son, look! Lakini, jua na wadogo zake wengi. Wanaitwa nyota. Wamelala sasa hivi. Tuamshe. Star! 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 Oh, wameamka sasa. Na ncha zao zina. Wamelala siku nzima ili waimbe na kucheza usiku. Oh, nyota wako tofauti na jua. Aha, nyota sio za mviringo, wana ncha kali. Jua amechoka sasa. Hawezi kukaa na kuangalia nyota akifanya maonyesho. Good night, all. Good night, man. Sasa jua anatakiwa kuamka kesho asubuhi ili atoe mwanga mchana. Good night. Sasa ni muda tulio usubiri. Ndugu yetu mwezi huyo. I'm the moon, I'm round, I'm so cold. Sing in the night, I sing for you all. I'm the moon, there's no one like me. I'm round as can be. I'm the moon, I'm round, I'm so cold. Sing in the night, I sing for you all. I'm the moon, there's no one like me. I'm round as can be. Mwezi ni maarufu sana. Akili na rafiki zake wanataka kwenda kumsalimia. Hello, I am Moon. Watoto, unaweza kujaribu kucheza kama mwezi? Ehe, jitahidi kucheza duara kama unavyoweza. Mwezi anawaambia Akili na rafiki zake kuwa yeye ni binamu wa jua na nyota. Hapo zamani za kale, rafiki yake jua, anayeitwa Dunia, alikuwa anaogopa giza. Kwa hiyo, kila muda jua alipoenda kulala, Dunia aliogopa. Hivyo, jua alimuita mwezi ili atoe mwanga usiku. Alikuja na wacheza muziki walioitwa nyota, ambao ni ndugu zake. Na wakaamua kutengeneza muziki kila usiku. Good morning. Good morning, son. Akili. Jamani, ni muda wa Akili kurudi nyumbani. Kimbia kwenye upinde wa mvua.